told you earlier, we'll be having a very, very interesting guest with us. Goes by the name Linda Memes. Nandi huyo hapo, mmesikia the beautiful voice. She's beautiful, yani. She's a singer, gospel singer for that matter. She's a fashion designer, and we'll be getting to know more about Linda Memes. And if you have any questions for her, you know what to do. Okay? Linda, how are you? I'm fine. You excited? Yes. We're excited to have you too as well. You have a beautiful voice. Oh, thank you. Kuna mtu apendi tukisema, oh, but ni sawa. Anyway, kindly introduce yourself to our audience. Tuambie your names, your stage names, and what it is that you do. Okay, my name is Linda Chepkemoi, but my stage name, natumianga Linda Memes. Yeah. I'm a gospel artist based in Kenya. Yeah. And a fashion designer. Okay. Yes. All right. Yes. So how long have you been doing music? For like 4 years now. Yes. There's a period you took a break. Yes. I think between 2017 and 2020. Yes. So what happened? I wanted to identify myself. Yeah. As in, kwa music industry si unajua kuna a lot of challenges. So nilikuwa nataka kujijua like kujua ni nini nataka kwa music industry. That's why I took a short break. Yes. Sasa ulijua nini unataka? Yes. What do you want? I want a lot of things. Nataka kuwa ku change lives, yeah. Ku inspire watu. Yes. That's my aim. All right. So yes, your time nilikuwa nafanya music back then. Like, sikuwa na understand music professionally. Okay. So, venye nilikaa chini, nika notice we are in a very competitive, like, in entertainment mostly, competition iko so high. So, nikasema, I'll have to identify myself, na nijue ni wapi na fit. Yes. So, umesema huku unajua music professionally. When you talk about knowing music professionally, what are we talking about? Unajua, when I was introduced to music, nilikuwa napenda music, yes, but kuna ile level unajuanga, unaimbanga tu, like unaimba tu, unajipata uko kwa studio, yeah. Unaenda tu kurecord, but kuna basics unafaa kujua. Maybe tones, maybe notes, nini, kila kitu, yes. So, I came and learned pole pole. Yes. Is that something wasanii wanafaa kujua? Unajua siku hizi wasanii wako wengi. Mtu anaambiwa tu enda studio. Is that wanafaa kujua about tones, wanafaa kujua about keys, maybe instruments here and there? Yes. Watu wanafaa kujua sana about music. Usijipate tu uko kwa music, unafanya music, but unafanya because somebody else is doing. Yeah. Do music, like ikueni music, ikueni entertainment. Yeah. Do music ni entertainment. Inafaa, mtu akikaa chini anasikiza ngoma yako ama ana watch in any way, anakuwa, okay, so what's more about this person? Yes. Anafaa kujua. Mbona unakaa umepanga vitu zako vizuri. Yes. Yeah. Like mtu akisikiza ngoma yako anajua mtu, this person is doing this professionally. As much as anataka kuentertain, yes. They know about me. They know what they're doing. Yes. Hayuko tu studio for the sake of being in studio. Alright, your latest song. Tunaitaje? Kongoi. Yes, Kongoi. It's umeifanya na Kikalenjini. Yes. Is there something you're trying to do, ama it's just for one project? Okay. I'm flexible, yeah. Because mimi ni mkale, so whatever God may speak to me, nafanya. Even if, ata leo nikiamka, ni feel God ameniambia, amestaka nifanye kijaluo, I will. You will. Nafuta kole yake. But mimi ni mkale, napenda sana, like with time, naweza penda kufanya a lot of Kalenjin music. Yeah. Yes. All right, so tell us a bit about, as we wind up, about your fashion designer, you being a fashion designer. Yes. Yeah. I'm a fashion designer by profession. Nilianza shule 2018, nikamaliza 2020. Yes. I have a running business. Okay. Yes. Kujaribu tu. Yeah. Yes. So what is the business about and how can people reach you there? Okay. Mi nikisema fashion designer, na feel una understand, but mostly mi ushona pia. So mi you come up na designs, then I sit down na shona, niko na shop umoja, na unaweza nipata anywhere kama uko along umoja,
unaweza reach out to kwa social media handles zangu. Mm-hmm. Yes. Which are? Okay, Facebook. Na niko na page na my account. Okay. So my page ni Linda Memes. Mm-hmm. Na my personal account ni Linda Bianca Memes. Okay. Yes. Uh-huh. So what okay, about your music? Instagram. Uh-huh. Instagram. Instagram ni Linda Memes Bado. Mm-hmm. YouTube. Yes, YouTube, please, for your music. Yes. Linda Memes, Linda Memes Bado. Yeah. Na wapi kwingine? Mm-hmm. Mostly tu ni Linda Memes. Utani search tu Linda Memes, utanipata mali. Yes, mali. Yes. All right. There's a topic, there's a question we were asking our audience, yes. Leona, tuliko tunataka kujua. What advice would you give your younger self? My younger self? Yeah, your younger self. Maybe in terms of your career, in terms of your music, in terms of your relationship, yani your general outlook on life. Okay. Yeah. Naweza advice like, situajua life venye iko, mimi kama ni mimi personally, najiambia, go girl. Yeah. Push harder. Yes. Yes. Yes, then I believe in work, in hard work. Uh-huh. Yes, so usikae tu chini. Mm-hmm. Hakuna cha bure squeeze. Hakuna cha bure. Wasichana wana try sijasema mtu but kwa babas. Story ya kutegemea wa babas. Waache. Sio kwa watu wajitume. By the way, learn kitu. Mm-hmm. End a place. Surroundings yako, jua ni nani wako kando yako. Me, yeah. Me I like my surroundings by the way. Mm-hmm. Ukipata mabeste zangu, mm-hmm. mostly na nita big up mmoja anaitwa yes, Lia. Uh-huh. Lia uki kando yake. Uh-huh. To save, tufanye hii, tukimbie, yeah. tuchukue hii, tufanye okay. hii. Okay. Learn something. Mimi nilijiambia provided maybe utasema kwa mtu hawezi understand akuja amepata nimekaa chini kwa machine na shona. Si ataniita tu fundi. Yeah, atakuita fundi. Yeah. But maybe wasee wamesoma. Mm-hmm. Kila mtu anakuanga amesoma. So, mimi naweza advise mostly hata wasichana sana. Kaa chini hiyo time ya mob, kaa chini, learn skill, hata kama ni kushona, hata kama ni kupaka kucha, hata kama ni kufanya makeup. Unajua at the end of the day, ukikuwa na hiyo skill yako tu, hakuna mtu anaweza kufanya. Hakuna mtu ataitoa. Na itakuletea pesa. Yes. At the end of the day. Thank you. Mm-hmm. Mm-hmm. All right, so thank you so much, Linda, for coming through. Thank you. I want us to listen to Kongoe. Yes. But before we do that, do you have any shout out to Konayo, to Kimalizia? Mi mafans wangu tu wote na wasalimia na jo wako tuned sana. Yeah. Yes. Kutoka Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, where everywhere. Kila mahali. All kila right. Mse anani watch mabeshte zangu kinalia. Mm-hmm, nataka ku big up director wangu like my music video director, yes, video director uh-huh. Anaitwa Byron FO. Mm-hmm. Yeye ndio manager wangu. Mm-hmm. So far. Okay. Na tuna work na yeye poa. Mm-hmm. Na nashukuru Mungu na big up sana for the ame change life yangu kwa music industry. Okay. Yes. All right. Yes. Okay. So yes, that was Linda Memes, as you have heard. Yani, she's not only talented in the music department. Amewambia, learn a business, learn a skill, do not depend on anyone. Okay. So kimbia pale YouTube yake, follow her, subscribe to her YouTube channel and do the best you can to support our artists. Are we together? So up next is Kongoe by Linda Memes.